kamati ama wanaongoza factory hii pamoja na watu wa Komodhai, hamjambo. Hamjambo tena. Your Excellency, kwetu sio mbali na hapa, sababu nilikuwa MCA wa Ngewa huko wakati mwingine, na high school nilisomea hapa Komodhai, form 1, lakini nilimonolaiziwa sana nikapotea. Lakini nikaenda kusomea huko Eldoret, lakini hiyo shule sasa ni shule ya hali ya juu. Mimi nafurahi kufika hapa sababu nimesikia yale mheshimiwa amesema. Na mheshimiwa Gadoni wa Mushomba, sijui kama unakumbuka, tulifanya na wewe kazi Kameme FM. Wewe ulikuwa mkubwa wangu huko. Na shida za hapa Komodhai tulikuwa tunajaribu hata kutatua wakati huo. Nakumbuka ukinituma hapa Marige nikiwa Kameme kijana mdogo, na kuja na microphone ndio nifanye hao interview. Sababu walikuwa wamesemekana wameiba pesa ya Kahawa. Ati saa moja ile ya Ukuta walikuwa wametumia 1 million shillings kuitengeneza wakati huo. Kwa hivyo hizo shida zilianza wakati huo. But I'm happy mheshimiwa, vile wewe umeendeleza haya maneno na nedona leo Komodhai Kahawa ulisema na gira mudo wako.